Maaskofu wa makanisa tofauti kutoka Matapato, Kajiado ya Kati wamelaumu mila potofu kwa utepetevu wa jamii na uongozi mbaya wa wanaume kwenye jamii. Mkutano huu uliofanyika eneo la Lorngoswa umelenga wanaume wa eneo hilo kwa kuwashauri kuongoza familia na kuacha mila zinazopotosha jamii. Nancy Kering alihudhuria mkutano huu na kutuandalia taarifa ifuatayo. Jamii ya Wamasai kaunti ya Kajiado wanajulikana kwa kuenzi mila. Lakini umoja wa maaskofu kutoka Matapato, Kajiado ya Kati wameandaa mkutano wa wanaume baada ya wao kuona kuwa hakuna maendeleo eneo hili. Ile kitu ambayo imefanya watu wasiendelee ni kacha, ni vile watu waliwekwa hizi. Samu kama sisi tulikuta kama ni waganga wanaamini, hata baba yangu bila mganga kufunga ng'ombe ama bila, na hiyo kacha ndio imewafunga. Tukiongelesha watu wetu kasi ya FGM, mambo ya ile utamaduni ya samani ambayo wanaenda kwa waganga, nafikiri watabadilika. Maaskofu waliozungumza wamelaumu mila iliyopitwa na wakati kama kizingiti kikubwa cha maendeleo kwenye jamii. Mali yako yaliyoyangamia, kiongozi akiwa kwenye giza hawezi elekeza mtu mwingine yote. Lakini kwanza waingie kwenye nuru. Wakishaingia kwenye nuru wataelekeza jamii vizuri, watapatanisha vizuri, wataweza kuonyesha mambo ya amani vizuri na kushikamanisha yale majamii na majirani ambayo wanagombana. Mungu ametuelekeza tuwe na mkutano wa wazee warudi kanisani. Maana wazee wakibadilika, makanisa yatabadilika. Maana ndio wenye mali, ndio wenye wanaongoza maboma. Wamewataka wanaume kuchukua hatua ya uongozi kwa familia na pia kuwapa nafasi watoto wasichana kwenye jamii. Tunahitaji pia wamama wachukuliwe kama watu wa heshima katika ndoa, katika familia na kwa society. Sio mwanaume tu mbele. Tumewafundisha pia wape wamama na wasichana nafasi. Vilevile wametoa wito kwa serikali kuu na ya kaunti kudumisha amani na kupunguza cheche za maneno. Mipango ya bajeti pia imezungumziwa na serikali kutakiwa kuangalia maslahi ya wananchi. Na kwa mambo ya kitaifa uongozi, kitu ya kwanza tunasema kama nyumba ya wachungaji ya kwamba tunahitaji umoja. Umoja ni kitu ya maana sana. Taifa liwe pamoja, tuwe na watu wa maono moja. Maana tusipokuwa na maono moja, kuna utengano. Na unaona mambo tofauti inakuja kwa taifa kwa sababu watu hawako pamoja. Serikali iko na njia nyingi ya kuokota ushuru. Kwa sababu tutaendelea kumfinyilia mtu wa chini na yule tajiri ataendelea kutajirika, na kiwango ya kodi ya mtu tajiri na mtu maskini ni tofauti sana. Kuna tofauti kubwa. Kwa hivyo tunahitaji wazingatie zaidi ile policy ya Kenya Kwanza ilipoingia katika uongozi. Viongozi hao wamesema kuwa mikutano hii ya jamii itaendelezwa kwenye maeneo mengine ya kaunti. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Lorngoswa, Kajiado ya Kati.